Kuna jamaa hapa hujamsave, amekwambia hi, ukasema hi, akakuuliza uko wapi, ukasema kwa nyumba, alafu akakwambia I wish to meet you na ukampea blue tick. This is Clayson TV. Kwaje itakwaje wakuu na wakuu days? Kama kawa kama dawa. Leo tumetembea na tuko kwenye streets kuangalia watu love life imewapeleka vipi tangu wengine wakianza kupendana kidato cha kwanza au sio? Na nimekutana na mwanadada mrembo sana. Kwanza niite Mr. Da, the Ogre Boy, Clayson TV. Itakwaje mwanadada? Fresh. Uko poa? Naona tu ni kusmile smile yani. Ama ndo maana yake wanasema furaha. Sasa ni kuite nani? Vero. Vero, jina mzuri sana. Unaona jina mzuri sana. So Vero, leo tunatembea kwa streets na tunataka kusikiza watu watuambie love life. Wewe ulianza kwanza kupendana ukiwa kidato cha ama ukiwa primary? Ulianza level gani ukianza kupendana sana sana serious? High school. Form 2. Form 2. Ulikuwa mixed school? Ulikuwa unaandika tu barua mnaenda mchezo ama ilikuwaje? Sawa. So niko nauliza swali simple sana kwa love life. Kwanza tuanze na hii. Wewe body count yako ni ngapi? Body count, unaelewa sio? Yako ni ngapi tukisema, tukienda tuna usidanganye ukwetu honest kwa kamera. Ni kitu tu una kueleza pia machangamoto nini, body count yako ni ngapi hivi? Kama 10. Hey, bro. Wasema ngapi? 10. 10 body count. 10 body count. So tu kuna swali lingine hata kando na body count. Niulize ni siri gani? Uko na ex wangapi sasa hivi? Tuseme ni wenye una date sasa hivi ni watano ama wote uko na ex 9 sasa wengine ni ama? Ni ngumu kidogo. Oh, kuna tuseme sasa hii kuna multiple, si ndio? Bado una choose. Unatafuta Mr. Right, ama? Na ex uko nao ngapi sasa cha serious? Cha serious? Kama 20. Ee bwana, wewe umetudanganya bwana. Wewe mdema anatudanganya jo. Wewe 20x. 20x. Tangu primary. Ama high school? Si high school. High school is the other. 20x. Haya, sawa. Kuna siri gani ambayo ushaweka kwa ex wako na hawajai jua mpaka saizi? Siri? Ile kitu umeweka tu ex yako na hajai jua tu kwa. Na unasema, hii, na hati mimi kwa kaburi ndio ningie. Mimi siwezi mwambia hata mchungaji wangu siwezi. Iyo siri tu ndio nataka. Si labda tu kumcheza. Guys, you have had that for yourself, man. Hizi street mazee huku nyinyi, ona dhani umependwa na kumbe amependeka. Kwingine, yani tunasema ni kama muti na pia una mizizi yake. Huyu naye siri yake ni kucheza. Unawacheza sana. Najua nini, mimi nilicheza na mimi nikaamua kuacheza. Hey! Ulicheza na ukaamua kuacheza. Jamani, unasikia? So ulicheza ukiwa level gani? Ama ulikuwa umemaliza high school? So tuseme ni mpenzi wako wa kwanza ndiye alikucheza alafu wewe pia ukaamua wacheze sana. Sasa saizi wenye unasema ule kila good morning ikikuja good morning babes ni kama text ngapi? Mingi sana. Hey bro, to sanitize. Uko na simu bana? Mimi na hizi ni sanitize. Uko na phone? Uko na simu? Uko na simu ba? Good morning babe. Sasa hii kuna mtu anaweza kuwa amekutext, amekwambia hey babe na hujamreply. Sijui. Hebu confirm, fungua WhatsApp tuone. Fungua. Director, kuja nione hiyo. Unaona hapa kunaenda vizuri sana, kunaenda vizuri. Mpaka uko na WhatsApp mbili. Moja ni ya Moja ni ya nini? Ni ya Airtel, nyingine ni ya Safaricom. Naona hapa kuna jamaa mtanashati sana. Umemsave Peter. Alafu kuna Magi na kuna jamaa. Kuna jamaa hapa hujamsave. Amekwambia hi, ukasema hi. Akakuuliza uko wapi? Ukasema kwa nyumba.
Alafu akakwambia I wish to meet you, na ukampea blue tick. Hiyo iko ndani, si ndio? Huyu mmeanza kuchat lini sasa? Hiyo namba zazi juu. Sasa huyu mwenye amechat ni nani? Juu kuna mtu amemwambia, wacha nione. Today, hii ni ya leo. Ni ya leo today. Tena saa 7:38. Amesema hi, wewe ukasema hi. Saa 8:21. Yeye text saa 7:38, si ndio? Sasa alafu immediately huyo jamaa akona mbio. Saa 8:21 akareply saa 8:22. Uko wapi? Yeye anataka kugonga kichwa. Tu hata hataki kuambia wewe ni mrembo, nini? Hataki kujitetea ni nani? Alafu unasema mjui. Wewe kamaambia kwa nyumba. Si ndio? Alafu akakuuliza, "Aki, I wish to meet you." Na ukakataa kumreply. Pengine utareply saa moja, si ndio? Twende tena. Kuna Stanley. Lakini umeweka picha ya mwanamke kuficha white. director. Njoo. Stanley ndio huyu. Ameweka picha ya mwanamke. Wacha tuone. Aya sawa, sitaonyesha picha. Leta sionyeshe. Naya njoo, usiende. Njoo hatutaangalia. So many guys. Lakini kuna main, si ndio? Kuna ule unamuita the king. Na huo unafeel aje ukiona ni kama sasa huja. Kuna mtu tunampenda, wacha niulize hivyo general. Zaidi ya wote. Unataka ukue na yeye kwa future ama? Na unahisi aje ukimcheza? Simchezi. Umchezi. Ako tu sawa. Wewe mwenyewe unajua vile unacheza na hizi vitu. Hey, yaman, swali langu washalijibu. Na bado natembea. Natafuta wengine tena kwa mpigo sana. Niko streets, hapa ni Cabanas. By the way, watu mwenye wananiulizanga Dekao. Kuna pale ni, I think ni Dekao. Najua sipajui ni nini. Mi natembea tu. So niite Mr. Da and thanks maze. At least umekuwa honest. Thanks for coming to this show. We are Clayson TV. Follow online. The most and the very influential online and leading channel right now. Usichelewe, subscribe. Clayson TV. Mr. Da, the Ogre Boy. Hey, wangwana.